Na mmoja wa viongozi wa eneo la Magharibi umepewa kipaumbele kwenye kikao kilichoandaliwa leo kaunti ya Busia. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa aliungana na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na mwenzake wa Busia Sospeter Ojamong kuwarahi wenyeji humo kuunga mkono katika ari hiyo. Kadhalika viongozi hao waliendeleza ngoma ya BBI na vile vile kuunga mkono mkutano uliofanywa katika kaunti ya Kajiado na kiongozi wa Koto Francis Atwoli. Aidha viongozi hao waliapa kutekeleza msimamo uliofikiwa katika mkutano huu unaonuia kuleta jamii hiyo pamoja. Ile jukumu tumepewa kuweza kuadvance agenda ya Magharibi mwa Kenya, kuunganisha jamii zote ziishi kwa amani na kusukuma miradi ya maendeleo, sisi tumesema tutafanya kazi na viongozi wote. Uwezi kusema wewe uko kwa serikali na kuna mtu yako wa kusema mama yako. Watu wako hawako hapo. Kama viongozi wenu lazima tupate mwelekeo, sio kibinafsi, lakini jamii yote ifanye nini?